Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena siku njema na mchana mwema wa leo mardi le 27 janvier 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za mchana wa leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea mchana wa leo tutawapeleka moja kwa moja katika maeneo ya Plaine de Ruzizi katika vijiji vya Kaziba kwenye waasi wa M23 walionekana kujideplace sana katika maeneo hayo. Habari kutoka huko zinasema kuwa wanajeshi wa AFC M23 inawezekana wako na ondoka katika maeneo hayo wakirudia nyuma. Upande mwingine tutawapeleka katika maeneo ya Lubero kwenye renfort za AFC M23 zinaendelea kufika huko siku na mchana. Katika maeneo ya Lubero kabisa AFC M23 wako na renforce sana. Upande mwingine katika mji wa Uvira tayari ile poro ya Kalundu ilishafunguliwa na mipaka nayo itafunguliwa ili kuanza tena kwa shughuli zote za kawaida kati ya nchi ya Burundi na Kongo, na hata kuendelea kwa maisha ya kawaida kwa wakaaji wanaoishi katika maeneo hayo ya Uvira. Kama kawaida habari ambazo tumewaletea ni mingi tena mbichi. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa na zipata taarifa zetu zote. Muendelee kucomment na kulike na muzisambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Mkumbuke kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga nasi na grupu yetu, gusa hapo kwenye titre, pale chini ya titre mu description kuko linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ukijiunga, bila shaka utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu mbichi tutawapeleka moja kwa moja katika maeneo ya Sud Kivu huko Plaine de Ruzizi kwenye wanajeshi wa AFC M23 walionekana kujideplace sana. Kabla ya kuingia na habari zetu, watu wengi niliona wakituambia kuwa tukue na soma commentaire zao, wasikie kwamba tunawaonaka wale ambao wanatiaka commentaire zao, donc waone kwamba tunakuwaka tukifuata wale ambao wanatujibu kupitia commentaire. Bila shaka kabisa commentaire zenu tutakuwa tukizisoma kwa mwisho wa taarifa zetu. Tukiwa tunamaliza taarifa ndipo tutakuwa tukisoma commentaire zenu. Habari zetu mbichi tuingie katika maeneo ya Plaine de Ruzizi. Kupitia kwenye video hiyo ambayo mnaiona hapo, ni wanajeshi wa AFC M23 ambao walikuwa wakijideplace kutokea katika eneo ya Kaziba wakielekea katika maeneo tofauti. Vyanzo vya habari kutoka hapo vinasema kuwa waasi wa AFC M23 ambao walikuwa Kaziba waliondoka pale wakakamata njia inayoelekea Nyafunze. Kujideplace kwa hao waasi wa AFC M23 kunakuja wakati katika maeneo hayo vijiji tofauti vilikuwa vikiendelea kuachwa na hao waasi wa AFC M23 kutokana na ordre waliopewa na Marekani ya kuondoka katika maeneo tofauti, hususan katika mji wa Uvira na maeneo tofauti ya territoire ya Uvira. Vyanzo vya habari kutoka huko vinasema kuwa yawezekana waasi wa M23 wako naanza kuondoka katika vijiji tofauti na mapozisio tofauti katika Plaine ya Ruzizi, wakirudia katika maeneo ya nyuma mkiwemo huko Kamanyola kama walivyokuwa wameagizwa na Marekani. Wakaaji kutoka huko wanasema kuwa walianza kuona movement hizo depuis asubuhi, wanajeshi wa AFC M23 wakiondoka katika maeneo tofauti. Wakaaji kutoka maeneo ya Kaziwa wanasema kuwa eneo hiyo ya Kaziwa kwa sasa inabakia ndani wanajeshi wachache sana wa AFC M23. Wengi wao walishaondoka hapo na wanasema kuwa inaonekana
AFC M23 wako naanza kuondoka katika vijiji hivyo wakirudia nyuma. Ni wakati baadhi ya waangalizi wanaamini kuwa AFC M23 iko nafanya redeployment ama kushanje tu mapozisio, acha niseme hivyo. Wanasema kuwa AFC M23 katika maeneo hayo haiko kuondoka, bali wako na deplace mapozisio zao, wako natoka mapozisio tofauti wanaelekea mzingine. Wanasema kuwa ingelikuwa AFC M23 kiukweli iko naondoka katika maeneo hayo na kurudia nyuma kama walivyokuwa wameagizwa na Etats-Unis d'Amerique, ingeliwaomba wote kuondoka hapo bila kuacha hata wanajeshi wowote. Donc wote wangeliondoka hapo na kuacha vijiji hivyo wazi bila solda yoyote. Ne kuondoka kwao katika vijiji hivyo kuko na bakia wanajeshi wachache katika maeneo hayo, na kutokana na kubakia kwa wanajeshi wao katika maeneo hayo inamaanisha kuwa AFC M23 haiko naondoka pale, deja wako na jideplace tu, wako na changer ma position. Donc wako natoka pale wanaenda kujirenforcer na kuzijenga zingine position katika maeneo hayo, me haiko kusema kuwa wanaondoka na kuviacha vijiji hivyo ambavyo walionekana kujideplace ndani sana. Donc kwenye walionekana wakitoka ndani, na haya tukayakutanisha na yaliyofanyika jana, kwa sababu siku ya jana katika maeneo hayo kuanzia maeneo ya Luvungi kule ku route nationale numero 5 mpaka Sange walikuwa wakirenforcer. Deja utaelewa kuwa AFC M23 haiko naondoka pale, bali wako na renforcer nafasi zao katika maeneo tofauti na kujideplace wakishanje tu mapozisio, awako naondoka hapo. Siku ya jana tuliwaambia kuhusu renfort za AFC M23 katika maeneo ya Sange, Lemera na maeneo hayo ya Kaziba, na kwa sasa walionekana kuondoka katika maeneo tofauti huko asubuhi ya leo mapema. Tofauti ya kuondoka Port Dibo katika maeneo hayo ni ya kwamba waliondoka wengi wakaacha wengine wanajeshi hapo. Kama ni kuondoka kabisa na kuacha vijiji hivyo, FARDC reje pale wangelitoka wote kama ilivyokuwa katika mji wa Uvira. Haikukuwa hivyo, wako naondoka tu wachache, wengine wanabaki hapo. Na ukianalize be katika maeneo hayo AFC M23 wako na changer tu mapozisio, haiko kuondoka katika maeneo hayo. Ni wakati watu wengi walikuwa wanaendelea kutarajia kuwa AFC M23 itaendelea kurudia nyuma kama vile walivyokuwa wamepewa ordre na Marekani. Messi hivyo kabisa, AFC M23 wanaendelea kujirenforcer wengi katika maeneo tofauti kwenye shamba la vita mu maeneo ya Sud Kivu. Tuendelee na habari zetu katika maeneo hayo ya Uvira, hususan katika mji wa Uvira. Ile poro ya Kalundu ilifunguliwa kabisa officiellement siku ya jana, kama nilivyowaambia katika taarifa zetu za mchana wa siku ya jana. Niliwaambia kwamba uongozi wa province ya Sud Kivu katika mji wa Uvira unaandaa kufungua poro ya Kalundu na hata kufungua mipaka kati ya nchi ya Kongo na Burundi. Na ilikuwa hivyo kabisa kama nilivyowaambia, poro ya Kalundu ilifunguliwa officiellement siku ya jana. Jacques Purusi yeye peke ndio mwenye alifika pale na akatoa amri ya kufunguliwa kwa poro ya Kalundu. Na kufunguliwa kwa poro ya Kalundu deja ni kitu cha maana kwa wakaaji wa Uvira, kwa sababu biashara tena zitafanyika kati ya Uvira na maeneo tofauti kama Mboko kupitia njia za maji huko Baraka na hata Kalemi. Na poro ya Kalundu kufunguliwa tena, zile kazi za uvuvi kwa wakaaji zitafanyika, na deja pale mnasikia kwamba maisha itaendelea kuwa ya kawaida na kuwa mazuri kwa wakaaji wanaoishi katika mji wa Uvira, kwa sababu deja ile ni avantage ya kuwa wataendelea na kufanya kazi zao za kawaida na biashara zao za kawaida.
Ni wakati kunatarajiwa pia kufunguliwa kwa mipaka kati ya nchi ya Burundi na Kongo katika maeneo hayo ya Uvira. Kama ukumbusho, mipaka ilikuwa imefungwa wakati waasi wa M23 walikuwa wameingia katika mji wa Uvira. Mipaka hapo haijafunguliwa officiellement, poro ya Kalundu ndio yenye ilishafunguliwa na zingine poro zote kuanzia katika maeneo ya Tanganyika. Na kuhusu sasa mipaka nayo itakuja kufunguliwa hivi karibuni na wakaaji wataanza kurejea katika mji wa Uvira. Wale wakimbizi ambao walikimbiaka vita wakakimbilia katika nchi ya Burundi, wote kabisa watakuja kurejea katika mji wa Uvira na wengine kuelekea katika maeneo tofauti walio yatoka ndani. Baada ya kuwasili kwa uongozi wa serikali ya Sud Kivu katika mji wa Uvira, hali iko narejea kuwa ya kawaida na maisha kuwa yanaendelea kukua mazuri kwa wakaaji katika mji huo ambao mambo yote yalikuwa kabisa hayaendi sawa kutokana na jinsi vita vilikuwa vikiripotiwa huko na maeneo karibu na pale. Wakati waasi wa M23 waliingia katika mji wa Uvira, mapigano yalikuwa yakiripotiwa katika vijiji karibu na pale na kuacha shughuli za kijamii na kiuchumi kulemaza kabisa na hata masomo yalikuwa hayafanyi kazi. Donc watoto hawakukuwa wakisoma kutokana na hayo. Aujourd'hui deja vitu vyote sasa viko narudia kama kawaida. Gouvernement ya Sud Kivu hapo Uvira iko na anza kufungua vitu vyote ambavyo vilikuwa havitumiki kutokana na usalama kidogo ambao ulikuwa ukiripotiwa katika maeneo hayo. Tuendelee na habari zetu kama kawaida, nimewaletea habari mbichi. Martin Fayulu, poza Kongole ambaye wengi mnamjua kabisa, alikuja kutangaza tangazo linalohusiana na mji wa Goma jinsi ulikamatwa na M23. Alisema kwamba deja mwaka inaisha na Goma iko mu mikono ya uongozi wa M23 ambao uko mu intere ya nchi ya Rwanda. Anasema kwamba nchi yetu, uadilifu wetu kabisa unakanyangwa na waetranje. Anasema kwamba Kongo kabisa haiko nchi ambayo ina jinegosi yake. Hapana, nchi ambayo inapaswa kuishi kwa amani, nchi ambayo haiwezi kuendelea kuishi katika hali kama na hiyo. Kupigania nchi yetu na kupigania uadilifu wetu, pia na kupigania pajapo kwa watoto wetu ni kitu ambacho tunapaswa kukiwazia. Na anasema kwamba hayo yote yatafikiwa kupitia maongezi ya kitaifa. Alisema kwamba maongezi ya kitaifa ndiyo njia pekee ya kumaliza matatizo hayo yote. Maongezi ya kitaifa ni maongezi kati ya wakongomani wote. Donc ni maongezi ambayo wakongomani wote wataikala waongee kuhusu maprobleme hayo yote, puis solution waitafute kati yao. Na alisema kuwa maongezi ya kitaifa kabisa yaandaliwe kwa haraka ili kumaliza matatizo na migogoro na krize kabisa inayoipiga mashariki mwa nchi ya Kongo. Martin Fayulu anaendelea kuamini kuwa maongezi ya kitaifa ndiyo njia pekee ya kumaliza matatizo na vita vinavyoendelea, wakati upande mwingine watu wengine wanaamini kuwa maongezi si njia ya kumaliza vita hivi vinavyoendelea. Vita ndiyo njia pekee ya kumaliza hayo, kwa sababu maongezi ambayo yalifanywaka depuis vita hivi vianze miaka ya zamani haya kukuwaka yakifikia solution ya kumaliza vita hivi. Ilikuwaka tu kudistraire watu, vita vinaendelea, maongezi hayo yanapitikana, yanaisha. La seule solution ilikuwaka
kupigana. Waasi wa M23 wanafukuzwa nchini Kongo. Baadhi ya watu wanaamini kuwa kabisa tena vita ndio njia pekee ya kumaliza maswali hayo. Donko vita ambayo itafikia pale ambapo AFC M23 itafukuzwa nchini Kongo njo solution, wakati maongezi yoyote ambayo hayafikii kwa kuwafukuza waasi wa M23 na washirika wao wa Rwanda nchini Kongo hayana maana yoyote. Hapo kabisa kuhusu maongezi, parti moja yanasema kuwa pale kabisa ndio seule solution, wakati upande mwingine parti zingine wanasema kuwa solution ni vita. Itakuwaje sasa? Solution itakuwa nini? Maongezi au kupigana, kipi ambacho kitakuwa kama solution? Tutakuja kufahamu wakati siku zinaenda tu, tutakuwa tukifahamu yote. Tuendelee na taarifa zetu katika maeneo ya Lubero. Ndugu zangu, huko Lubero AFC M23 wanaendelea kurenforce. Habari za asubuhi ya leo tuliwaambia kuhusu tahadhari za wakaaji katika maeneo hayo ya Lubero, ambapo wanasema kuwa AFC M23 wako napanga koma waatake wakamate Lubero na wasonge mbele pamoja na muji wa Butembo wa ukamate. Tahadhari hiyo ilitangazwa na mashirika ya kiraia kutoka eneo la Lubero, wakisema kuwa AFC M23 ina renforce sana kule vifaa na silaha nzito na nyepesi, na wanajeshi wanaendelea kufika huko wengi. Wanasema kuwa kuwasili kwa vifaa vyao na wanajeshi hao huko wanapanga kuwatakia jeshi la Kongo na wazalendo ili wasonge mbele. Na wakati tulikuwa tukiwaambia hayo, tuliwaambia kwenye walirenforce kote na ginsi walifikaka kule siku ya leo, aujourd'hui mardi le 27 janvier 2026. Zingine kamio 12 zilionekana kuelekea katika maeneo ya Limbongo zikiwa zinatokea katika maeneo ya Kirumba. Vyanzo vyetu kutoka katika maeneo hayo vinatuambia kuwa waasi wa M23 wana renforce kule maeneo ya mbele, donc kule kufro pale kwenye uwanja wa vita kwenye wako na position katika maeneo karibu na FARDC huko Kipese. Wanasema kuwa wanajeshi hao wapya wanafika huko wakati katika siku chache ambazo zimeisha tena walikuwa wamerenforce kule. Donc wanasema kuwa M23 inaendelea kujiandaa sana ili kufanya vita kule, watake jeshi la Kongo na wazalendo wasonge mbele katika maeneo ya Lubero, wakiwa na wako mu maeneo ambayo yako apeple 40 km na Lubero centre, na maeneo pia yapata saa 50 kombe na Butembo. Wakaaji wa hapo wanaendelea kualerte kuhusu renfort hizo, wakisema kuwa waasi wa M23 wanapaswa kusimamishwa kwa mpango huo. Donc jeshi la Kongo linapaswa kuandaa koma liatake waasi hao wasije wakaanzisha vita kule, wasonge mbele. Tuendelee na taarifa zetu. Rapport mpya ya mwaka wa 2026 kuhusu klasema ya nchi za Afrika zenye kukuwa na jeshi lenye nguvu ilitangaza kuwa toujours nchi ya Egypte ndio nchi ya kwanza ya Afrika ambayo ina jeshi lenye uwezo wa hali ya juu katika nchi zote za Afrika. Na wakaendelea kuklase ya pili, wakatangaza kuwa ni Algeria ndio nchi ya pili ambayo walitangaza katika nchi zenye kuwa na jeshi lenye nguvu katika nchi za Afrika. Ya tatu ni Nigeria, na wakati nchi ya Kongo ilirejelea kwenye place yake ikakuwa place ku 8e place katika nchi zenye jeshi la nguvu katika nchi za Afrika. Donc FARDC iko ku 8e place katika nchi ambazo ziko na jeshi lenye nguvu ndani ya Afrika.
Tusome komentari zenu kidogo. Wale ambao walikuwa wakituambia kusoma komentari zao ili waone kwamba tuko na wapata. Tusome kabisa komentari ya Kadima Mwibe, alisema kwamba habari moja maelezo mengi, au mjue kama ni YouTube inakulaga mega sana, punguzeni maelezo. Hapana, maelezo kabisa inakuwaka kuwaelewesha muelewe mambo jinsi yako, haiko kusema noni ni kufanya mega zenu ziishi. Hapana, ni kuwafanya muelewe kabisa. Salim Masango alisema yo alama ya kushindwa abanjo batatupangia baende panga kwabo Rwanda. Hapana kabisa, kuramforcea imaanishi kuwa ni kushindwa. Kamili Elvis alisema usiseme M23, sema jeshi la Rwanda, ujui kama imekili wapo pamoja, unajifanya amunazo. Bo, ni kweli wote ni wamoja. Rwanda, RDF na M23 ni wamoja kabisa. Ni vijuzi walitangaza jinsi wanashirikiana. So tukisema M23 wakati tunasahau kusema RDF, ni haimaanishi kuwa hawako, donc wote wako pamoja. Anaitwa Clement Mukingisa alisema ya kwamba mbona unasemea sana M23, wa kuangalia vizuri na wewe ni kama uko mmoja wao. Hapana, kuna kitu ambacho hamjaelewa ndugu zangu. Sie tuko wa journalist, tuko wa journalist. Kukuwa journalist unasemaka kila parti benye wiko na pitikana kule. Tunasemaka kukotea FARDC ginsi wiko, tunasema kukotea ya wazalendo ginsi wiko, tunasema kukotea M23 ginsi wiko, na kila mambo ginsi yako napitika. Tukisha baambia venye M23 ilisha tangaza ginsi wako nasema, maanishi tunakuwa M23. Tukisha sema ginsi nani jeshi la Kongo au la Burundi wako naandaa ginsi wako najipanga ginsi mambo yote yako, maanishi tunakuwa jeshi la Burundi. Hapana, sie tuko pale kuambia ginsi mambo yako napitika, haiko kusema tuko nasemea parti moja ama ingine. Hapana, tuko nasema habari kutoka kufro zinazo semekana kuparti zote. Tuendelee na kusoma komentari zenu. Gerbert Mukoma alisema M23 kukataa kutoka Goma ni aibu tu, watatoka. Okay, ni kuyapa macho tu, kama watatoka tutakuja kuyafahamu, na inaweza kuwa ni vizuri kwa sababu wakongomani kabisa wanaendelea kuteseka na hayo. Asante ndugu zangu, na washukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu. Tupatane katika taarifa zifuatazo. Muendelee kukuwa na siku njema. Merci beaucoup.